Na idadi ya familia kama 60, hakuna mtu ambaye hajapitia hii shida ya fisi. Atulali usiku na inabeba bado hata kama tunashunga, ukijaribu kujiekelea kidogo inakuja inabeba. We are going to ensure that we have reduced this problem. We are going to first of all bring what we call a trap. We will search now the hyenas in this place because this is not the first case. We have other cases previously.